Long time sana, brother. Bana, eh. Kwa kwaje? Mimi niko poa mwana. Sema umenipigia white leo. Si unajua tena. Kwa tulipatiwa dress code brother. Na? Tulipatiwa dress code ya leo? Ah, mimi sikupewa. Au sio? Vipi lakini leo nakucheki umekuja kwenye event ya relive. Nataka kujua by the way up to now ni kitu gani mpaka ndo kama unajishabikia ambacho umekifanya kwenye ukumbusho huu ambao kama tunofanya leo. Mimi mwanzo kiufupi yani nashabikia sana miziki ya kitambo kama ya 2004 kwa sababu hiyo pia ndo imetupatia mwamko wa kufanya sisi paka pia tukawa ma artist na nini, so nashabikia sana yani wasanii wa kitambo na mpaka pale ambapo wamefikia. Oh sasa niko sure ulikuwa ukupo back in the days. Yeah. Sasa kumekuwa na complaint sana kwamba mziki wa siku hizi ndo kama haona maadili mazuri. Sijui mchango wako kuhusiana na such issues ni gani? Ah kimimi yani wako nao wanaoimba maadili mazuri. So ni kwa sababu labda tuseme generation ya sasa hii wanapenda hivyo sana, lakini miziki iko. Ukisema miziki yake haiko ya maadili mazuri iko mingi sana. So lakini ni vile tu generation pia ina change ya ndo maana. Tukoe katika kategori gani Sudi? Ya watu wa back in the days ama new generation? Da mimi popote pale wataniweka mimi poa tu yani sina noma. Unakuwa uko vizuri. Yeah. Sasa kwenye kali event na chiki Wesley ndio atakuwa anacheza hizi muziki za back in the days. Una expect kusikiza watu kama kina nani? Sana sana Isa Mr. Lenny kwa sababu yeye ndiye alikuwa anaimba sana. So tuseme wasanii wengi kwa sababu muziki mingi sana ya 2004 tumeisikia. So na expect yani karibu ngoma zote yani kwa sababu tunasherekea sasa hii miaka nyuma ya wasanii wa nyuma 2004. Kwa hivyo muziki yote ambayo ili boomers enzi hizo. Na expect kichezo. Ni legendary yupi wa muziki ambao unatamani kupiga naye kazi na hujafanya naye kazi? Wako wengi. Kuna Nameless, kuna Redsan, kuna Mr. Lenny, wako wengi yani kwa sababu wote walikuwa wanaimba vizuri na wanaimba vitu ambavyo vinaeleweka na vina hit. Vijana wengi siku hizi wanatumia Kiki sana kupush muziki wao. Ujumbe wako kwao ni gani? Waendelee na Kiki. Unaonaje Kiki inauza ama? Waendelee tu na Kiki, sijui. Itakuwa ni kama inawaharibia soko hivi. Yani sijui walai. Yani hapo siwezi sina comment yote yani. Kama kwa Kiki endelee na Kiki. Kama inamfaidisha, endelee na Kiki. Endelea kupia. Wasanii siku hizi pia wanatoa album Sudi. Yeah. Tunatarajia album yako lini? Yeah, soon mwezi wa 5 natoa album. Tarehe ngapi mwezi wa 5? Kwa zilikuwa niitoe mwezi wa 11 lakini haikuwa mpangilio. So tarehe nitatoa kamili but mwezi wa 5. After Ramadhani. Yeah. Hivi Sudi anawaka peke yake ama amesainiwa mahali? Sijasainiwa. Niko na management lakini sijasainiwa. Ni mimi mwenyewe ndo nimeform management yangu. Yeah. Sasa mimi nataka umtumie jua kali ujumbe mmoja, utamwambiaje? Mungu ampe maisha, Mungu akupe maisha marefu na kazi unayofanya mpaka sasa hivi yani wewe ni legend. So uko vizuri. Yeah. Safi. Thanks for time, man. Ah, bro.